Amen. Asante. Umeamua kuja hapa Roiko. Kuja hapa Roiko. Umeamua kuokoka. Huyu mtu alikuwa tajiri huyu. Huyu. Shetani akamrudisha nyuma. Huyu alikuwa tajiri. Ona sasa vile amefinyika. Huyu. Kama mlikuwa mnasikiliza kaseti, ilikuwa na mtu alikuwa anaitwa Moses. Mlisikiza hiyo kwa kitu. Kale Queen Sheba. Ni wangapi walipata nafasi ya kusikiza Queen Sheba? Vile walienda kwa shetani na kina akakuta shetani huko wanaitwa Diarama. Hiyo kazi ilikuwa ya huyu mtu. Na Mungu alikuwa amemtajirisha sana Roiko Mwangi huyu. But I thank God. Nilimtafuta kwa radio. Nikaambia wale watu wanajua mahali Roiko Mwangi alienda, mumwambie akuje atutembelee JCM. Twathikagiriria kaseti yo tukana mukumaja. Twaigoria goma aranywa mai ma keiba. Munakumbuka? Yes. Magothambia keiba. Na akatuletea kitu mzuri sana ilifanya tuogope shetani. Huyu kaseti siake siapagagirwa raini ekauna River Road uguo. Shetani akadili na Roiko Mwangi. Nimefurahi sana vile ametokea hapa kuokoka. Na maisha ya huyu muangalie sana itabadilika. Jesus name. Amen. Uyu. Riu Roiko utige joy. Na bikare kwa Ngai. Na nitugukuthima ciumia igiri ithatu. Kana ni ugikara kwa Ngai. Nimeamua kabisa. Mimi nilikuwa nakufa. Nimekaambua nika bila na watu vile unaniita na vile utanisaidia unikoboe katika hiyo hiyo utumwa. Imagine huyu kaseti yake na arutete part 1 ginya part 7 uguo ni kwa wagura kaseti yake waguraga mugwanja nigetha rugano rwigethe besa siothe utonga wake wothe akenyalirika sasa muoneni. Wale wazee mko na nguo nyumbani. Jumapili mniletee longi na shati na kiatu. Eh? Sawa. Na wewe mama Asa nitafutie viatu na suti. Sunday tutabadilisha maisha ya huyu mtu. Na vile ameamua kuokoka nimefurahi roho yangu. Eh? Eh? Daudi, wero udhime udhuti kigunyonia kule. Aya nake ukinia mugurira thuti ingi izo ni suti mbili utapimwa we umuone after this service. Dungu ameenda wapi? Dungu ametoka nje? Dungu amanene wametoka nje? Amen. Jeroge mtafutie huyu mtu nguo. Si unakuwa na nguo mingi Jeroge? Mtafutie nguo viatu. Dungu, na wewe ujue huyu mtu vile leo utampatia ka shopping. Hizo pesa za unga hata unaweza utafuta 5000 umfanyie shopping aende nayo nyumbani. Ambie watu ametoka kanisani. Are we together? Leki adua mamuri kanitha waruta kushu. Ne, hata ameanza kupewa nguo. Sasa oneni. Shika nguo, ameanza kupewa nguo. Dungu mwele giridhano. Odio mwe kire shoka shopping. Wikira ka kuroiko. Ikira ifa daile modurua. Dire ginya nyopa. Imagine. Anaishi kwa kibanda modurua. Roiko dare ginya kwa wika. Na huyu mnaona. Siulize akina nene si wanajua Roiko Mwangi. Huyu unge mkaribia huko River Road. But all of a sudden these things happened. Uyu athakathe nema. Toigua Satan yakwa mocked Moses. Ni uyu Roiko Mwangi. Aria mamu ehibi. But I thank God.
amekuja ile siku tunaongea kuhusu kujenga tena. May your life be rebuilt in Jesus' name. Eh? Keutio kwa taki magia kwa pastor. Amen. Nimeambua kubadilika kabisa kabisa. Nilikuwa wa kukufa. Yote ilikuwa. Rafi. Kwa Mungu kuna kuaga hivyo, msukumo. That is why JCM is here. Kwa sababu ya roho kama hizi. Piga magoti pa. Amen. Bonita ka nyumbani mwa Bwana siku zote. Kuna ruhusa unaweza kulia. Kama machozi yako yanatoka kama wa sister lia, Mungu amekupea ruhusa. Amen. Inua hii mai. Amen. Kama unasikia kulia, lia. Hata sio mimi nimewaambia mpiga magoti, ni hawa wamekuja wamefanya nini? Wamepiga magoti. Kama unasikia kulilia Mungu, lilia yeye. Alafu Boni, uko wataalamu hiyo hizo hili. Umutafutia hata kama ni kanyumba ka 2000. Si ndio? Tunaweza mlipia kama mwaka mmoja. Ajikusanye tena, si ndio? Eh. Na wale wa mama wako hapa Sunday, ukipata sahani ulete pale ama sufuria ulete kwa store. Hata kama ni weekday, tutajua hizo sahani ama sufuria zile hautumii, tutampea. Wazee, yule mtu anaweza kutupea kitanda atupee na mattress na blanketi. Si ndio? Ibu, unaweza ona ibu. Tumutafutie kanyumba akae hapo hata kama tutamlipia mwaka mmoja. Na yule mtu wako na kibarua anaweza mpea. Si ndio? Huyu si mtu anaweza shindwa kufanya kibarua. Na yeye akaliwe vizuri, angaliwe. Na wewe Royco uamue. Maisha ya pombe uache. Si ni ukweli? Ndio Mungu akusaidie. Eh? Kuishi kwa kibanda sio mchezo. Na imagine wetagirira thoko andu mahingurindo ciao. Wewe uthie ukome kibanda ine kiao. Kwa hivyo ndugu huyu umwangalie vizuri. Ha? Sasa hata shopping utapeleka wapi? Utaenda uweka wapi? Ona shopping yaloga tu kuiga. Eh? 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 Ati unasema nini? Hiyo 5 kikuja Boni. Wacha nikuonyeshe. Hii mambo tunamaliza hapa. Kuja Boni. Kuja Royco hapa. Nimeona hata kuna mama amempea pesa. Kuna mama amempea pesa. Kuja. Dungureta 1500. Wacha tumalize hii mambo saa. Saa hii ndio hata yeye apate mzigo. Yeye wa maisha yake kubadilika. Si ndio? Kuja dungureta hizi pesa. Hizi zilikuwa za unga. Nikiende mwira kwa gai gutika na geki. Kidu, shika Boni, hizi ni 6000. Wende, haya, dungu. Nani ataenda kwa store, alete mattress. Mtu mmoja akimbie kwa store, haraka Devi, leta mattress moja. Haya, Boni hizi pesa. Ukitoka service, mfuatane na huyu. Uende watara, umutafutie kanyumba ka 2000 ngapi? Bili. Sindio? Umake sure amepata kanyumba kazuri, umulipia hata kama ni 2000 ama 3000. Alafu hiyo mattress aangushe chini, hata yeye asikie. Wacha hata yeye asikie uchungu wa ile maisha alienda. God bless you our sister. Nimeongezea. Shika. Umake sure na umununulie blanketi na ujue vile atakula leo, kuanzia kesho aanze maisha.
Boni atampea blanket yake ndio Boni amesema. Amen. Thank you. Eh? Amen. Eh? Umempea simu? Na wewe? Hautaki simu? Umempea simu? Na wewe utumie nini? Kai. Utaki simu yako? Umetoa line yako? Ujatoa? Sasa ona. Huyu amesema sika umpee hii. Kai. Inyore. Wewe ni ulira hii. Ule dimu. Sina simu niko na line tu. May God bless you my sister. Shika hapa pesa zina. Yaani umeamua kumpea simu. Hizi roho ni mzuri. May God bless. Mungu akubariki. Shika. Leta mattress. Sasa mnaona haja ya kuwa na vitu kwa nyumba ya nini? Ya Mungu. Tumeenda kwa store. Hatujanunua, tumeenda kwa store. Shika mattress. Chukua mattress. Kai, arame kutokira takedo kegereyo. Kai muro urako makaku. Ifata ini motuwa. Amen. Ah, asante. Ni wale vijana wangu wa kutengeneza makucha. Nataka hiyo pesa Boni. Uende umulipie nyumba na ulipe ka deposit. Alafu umpe blanket ama umnunulie na ajulikana vile atakula. Alafu kuanzia thank you asante fans chukua hizo pesa. Kwa hivyo kama utaona Royco na David na Boni wamebeba mattresses wakitembea wawili usiwafikirie vibaya. Ati wanaume wawili wamenunua nini? Hapana. Ni ya mtu ambaye kuanzia leo tumetafutia mahali pa kufanya nini? Kama maandiko yanasema nilikuja kwenu kama sina chakula mkanipea. Kama ndio itafanya tupate ufalme wa mbinguni, tutapata kwa sababu ya huyu. Na usipotee. Tulisaidia wasiama hapa